Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda UNIDO ni wakala maalum wa Umoja wa Mataifa lenye jukumu la kuhamasisha na kusukuma maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda kwenye nchi zinazoendelea na zile zenye uchumi wa mpito. Mradi wa uboreshaji viwanda nchini TIUMP ni matokeo ushirikiano baina ya Wizara ya Viwanda na Biashara na Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda katika kuongeza uwezo wa uzalishaji katika sekta viwanda nchini na kuongeza uwezo wa ushindani wa bidhaa za viwanda zinazozalishwa nchini kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa. Mradi huu uliozinduliwa mwaka 2012 unatekelezwa nchini chini ya mpango wa maendeleo ya miaka mitano mwaka 2011 mpaka mwaka 2015 wa Umoja wa Mataifa ambao unaendana na vipaumbele vya maendeleo nchini. In order to develop inclusive and sustainable. Ili kuweza kuwa na viwanda endelevu katika ngazi ya nchi zinazoendelea, kwa msingi huu unahitaji kuanzisha program mfumo shirikishi wa kuinua viwanda. Integrated industrial upgrading program. Lengo la mradi wa uboreshaji viwanda nchini ni kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa za viwandani unaozingatia ushindani, kuongeza kiwango cha ubora na uzalishaji wa bidhaa zinazozalishwa viwandani pamoja na kuwezesha upatikanaji wa masoko ya ndani ya nchi, masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa kwa bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vidogo vidogo na vya kati SMEs nchini. In Tanzania you have Tanzania mna mazao mengi, bidhaa nyingi ambazo zinaweza kuongeza thamani ili kuleta maendeleo na kuongeza ufanisi katika usindikaji wa kienyeji. Hii itachangia katika kuongeza ajira zaidi, kuongeza bidhaa za kuuza nchi za nje na kupata fedha za kigeni kwa ajili ya nchi. More export resources and money for the country. Vile vile mradi unalenga kuboresha uwezo wa kitaasisi na kiufundi wa taasisi za uendelezaji viwanda nchini ili kuziwezesha kutoa huduma za ustawishaji viwanda kwa viwanda vingi zaidi. Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO na taasisi huandisi na usanifu mitambo nchini TEMDO ni taasisi mbili zilizochaguliwa na mradi kwa ajili ya kujengewa uwezo kuwa taasisi muhimu zitoazo huduma za uendelezaji viwanda nchini. Taasisi hizi mbili zilifanyiwa tathmini ya hali ya uwezo na changamoto zinazokabiliana nazo. Kutokana na matokeo ya tathmini hiyo, mipango ya kuboresha utendaji wa taasisi hizi iliandaliwa na kuanza kutekelezwa. Mradi wa uboreshaji viwanda Tanzania unalenga pia kuongeza uwezo wa jumuiya za wafanyabiashara nchini kufuatilia na kuhimili mabadiliko ya kiuongozi na kiteknolojia na kuweza kukidhi mahitaji ya mtangamano wa kikanda na ushindani wa kimataifa. All the producers face. Wazalishaji wote changamoto zao ni hizo hizo, ikiwa na maana ya uongezekaji wa thamani, teknolojia, mbinu, masoko, pia huduma za kifedha. Timu iliyojumuisha wataalamu wa kimataifa na wataalamu hapa nchini ilifanya tathmini ya uwezo wa changamoto zinazovikabili viwanda nchini na kuandaa mpango wa maboresho kwa kushirikiana na wamiliki wa viwanda husika. Wataalamu wa mradi pia walihusika katika utoaji mafunzo na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mpango wa maboresho. Uandaaji na utekelezaji wa maboresho hayo ulizingatia mbinu mahususi itumiwayo na Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda ambayo imeonyesha mafanikio katika nchi nyingi za Afrika ya Kaskazini na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. UNIDO has got lot of technical experts. UNIDO ina wataalamu wengi ambao wameweza kusaidia kuongoza sekta ya uzalishaji Tanzania. Inaweza kuleta mawazo mapya, inaweza kutaja mapungufu yaliyopo katika mfumo. Shortages which is there in the system. Actually this upgrading project. Hakika mradi huu wa maboresho wa UNIDO pamoja na washirika wake umekuwa msaada mkubwa kwetu. Taarifa zimeonyesha kabisa wapi tulipokosea, wapi tunaelekea. Tumefanya marekebisho kadhaa na tunaangalia mbeleni. Sasa tumekuwa na mwanga. Hadi kufikia Juni mwaka 2015, mradi wa TIUMP ulishafanya tathmini katika viwanda 19 vya sekta za maziwa, mafuta ya kupikia ya alizeti na usindikaji wa vyakula. Vile vile mradi umetoa mafunzo kwa wataalamu wa fani mbalimbali 50 kuhusu mbinu mahususi ya uboreshaji viwanda vya Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda. I have been helping the. Nimekuwa nikisaidia kiwanda cha maziwa Tanzania. Hakika wapo katika hatua nzuri kwa sababu tumeandaa mradi ambao unahitaji vitu viwili. Kimoja ni fedha
na kingine ni uzalishaji. Katika kushughulikia mahitaji maalumu ya viwanda vidogo vya kusindika mafuta ya alizeti mkoani Dodoma, mpango wa uendelezaji viwanda hivi hulihusisha uimarishaji wa mtandao wa ushirikiano miongoni mwa wasindikaji wadogo pamoja na uboreshaji viwanda kwa kushirikiana na chama cha wasindikaji wa mafuta ya alizeti Dodoma, yani Sezo Sopa. Lengo likiwa ni kuongeza tija na uwezo wa ushindani katika viwanda husika. Mwaka 2013 tulianza kufanya kazi pamoja na shirika la UNIDO ambapo lilituma mtaalamu mkazi wake wa maendeleo ya kongano la maendeleo ya makongano. Lakini zaidi ya hayo, UNIDO wametuwezesha kupata mtambo rahisi ambao wa kusafisha mafuta ya kula, mafuta yetu ya alizeti. Mtambo ambao kwa wasindikaji wameona ni mzuri na ni rahisi kwao kununua. Now with the clustering initiative, you see them Sasa kwa kuanzishwa mipango kushirikiana kwenye vikundi, utaona unafanikiwa kwa kupata huduma kitaalamu zaidi. Uwezo wa kuhifadhi mazao utajumuishwa kwenye uzalishaji na masuala ya masoko yatapatiwa ufumbuzi. Tutakuwa tukiona haya sio tu kwenye mazao ya mafuta, bali hata mazao mengine. But also other crops. And uses the UNIDO methodology to Natumia mbinu za UNIDO kuleta maendeleo kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti. Involved in sunflower oil processing. Mafunzo na ushauri kwa wanachama wa Sezo Sopa yaliwezesha kuongoza wanachama wa Sezo Sopa kuunda kampuni ya pamoja ambayo itatumika katika kuendeleza eneo la pamoja la viwanda, yani industrial park, katika eneo la viwanda la Buigiri ambako halmashauri ya wilaya ya Chamwino imetenga eneo la ekari 36 kwa ajili ya wanachama wa Sezo Sopa. Wengi wa wanachama wetu bado ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wanafanya shughuli zao kwenye maeneo ya nyumba makazi yao kwa sababu ya changamoto ya upatikanaji wa viwanda. Maeneo ya viwanda yanauzwa bei kubwa sana na mamlaka ya usafishaji makao makuu CDA pamoja na halmashauri. Lakini tulipomfuata wakala wa UNIDO alichukua hilo swala akafanya pamoja kwa kushikana na chama, tukaenda kwenye halmashauri mbalimbali kuangalia uwezekano wa kupata maeneo. Halmashauri ya wilaya Chamwino ikatupatia eneo. Tunaanza kujiandaa sasa hivi kutoka kwenye maeneo makazi na kwenda kwenye eneo la Chamwino ili sasa tuunde kongano la wazalishaji mafuta ya kula, lakini vile vile kutakuwa ni eneo la viwanda mbalimbali. Mradi vile vile ulisaidia katika kubuni na kutengeneza mtambo wa gharama nafuu wa kusafisha mafuta ya alizeti kwa kuondoa ulimbo na kuzimua asidi ili kuwawezesha wasindikaji wadogo kuzalisha na kuuza mafuta ya kupikia yanayoendana na viwango vya shirika la viwango Tanzania TBS. Mtambo wa mfano ulitengenezwa na kituo cha mafuta cha mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA cha mkoa wa Dodoma. Nimeona kwamba siwezi kuendelea kusubiri msaada, nikaona kwamba nione mafundi wa VETA ili waweze kunitengenezea mashine au refining plant ya kuweza kuchuja mafuta yenye ubora wa kimataifa. Majaribio ya mtambo uliotengenezwa yalifanyika kwa mafanikio kwa kushirikiana na chama cha wasindika mafuta ya alizeti Dodoma. Chama pia kilisaidiwa kuimarisha njia iliyotumika kuendeleza viwanda vidogo vya alizeti Dodoma na kusambaza mbinu bora za uzalishaji walizopata kupitia mradi. Uzinduzi wa mtambo ulifanyika Dodoma chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na ulifunguliwa na naibu waziri wa viwanda pamoja na mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda, tawi la biashara, uwekezaji na huduma za teknolojia. Mtambo huo uliwasilishwa kwa washiriki wapatao 100. Katika kipindi cha mwaka 2012-2014, wajasiriamali wadogo walionufaika na mradi wamefanikiwa kuongeza mauzo ya ndani ya nchi kwa kiwango cha 38%. Aidha, wanufaika wengine wawili wamefanikiwa kuongeza mauzo ya nje maradufu. My customers appreciate it very well. Kupitia uwezeshaji wa mradi, utendaji wa viwanda vidogo uliongezeka kwa kupunguza upotevu wa mbegu, mafuta kwenye mashuhuda na maziwa wakati wa uzalishaji. Kwa kuzingatia hali ya awali ya utendaji kwa wanufaika wote wa mradi, upungufu wa upotevu uliokuwa kiasi cha dola za Marekani milioni 1. Katika siku za mbeleni, kitengo cha uboreshaji viwanda kilichoanzishwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kitaandaa awamu ya usambazaji wa shughuli za uboreshaji wa viwanda nchini ili kufikia viwanda vidogo 80. Mradi wa uboreshaji viwanda pia unaandaliwa kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.